imekushinda Samuel Ruto, kazi imekushinda. Nakwambia Samuel Ruto, kazi imekushinda. Kazi imekushinda, tafadhali tokea watu kwa kiti. Umetoka Amerika, tena saa hii sijui ulienda wapi? South Korea. South Korea. Unaenda huko. Tena hujamwambia watu hiyo madeni hiyo. Unataka sisi tulipe hiyo madeni? Ndio uweke vitu vya ikali sisi tukilipa. Wewe unakula, unakula na watoto wako na bibi yako na sisi unataka wewe. Wewe Samuel Ruto wewe. Na ningekuwa na wewe karibu wewe, ningekupea makofi. Orengo, mimi naona kama wewe unaenda kulala hapo. Unaenda kulala hapo juu ukae kama Gladys Wanga anafanya kazi mzuri. Hakuna na kitu watu wameshaongea vibati Gladys Wanga na wewe huko kwetu. Wewe ni jirani yangu, lakini kazi Orengo unafanya vibaya. Tafadhali karibisha hiyo tabia yako, ufanyie raia kazi vile natakana. Hiyo barabara itengenezwe. Wewe sasa ni wewe, nakuambia wewe unaenda, unaenda nyumbani wewe. Hata kama utaiba kura unaenda nyumbani, hata kama utaiba, hata kama utaiba utaenda nyumbani. Tutapea le. Unajifanya ti wewe ni mama mrembo, wewe ni mama umeokoka, wewe ni mama msana, unakaa tu yani unakaa tu msana mdogo. Kumbe si mdogo, wewe ni mama amekoma. Na unatakana ujue vile wamama wanataka. Unajifanya na kumbe wewe, kumbe hujaokoka wewe. Unajifanya wewe ni malaika. Nilikuwa nafikiri wewe ni malaika, kumbe wewe ni mama hujaokoka.